kudumu katika swala ni kuwa wewe utoke ndani ya swala na swala. Yaani umeswali, lakini baada ya kuswali umebeba swala yako katika maisha yako. Yaani always katika swala, daima katika swala wewe. Alladhina hum ala salatihim daimun. Wao 24/7 ni katika swala. Akila ni swala, akilala ni swala, akitembea ni swala. Ndio aliulizwa mmoja katika aima Abi Hasan al-Shadhi. Aliulizwa, wewe ni katika wale ambao kwamba alladhina hum fi salatihim khashi'un? Akasema la. Akashtuka, wewe huna khushu? Akasema la, nao lakini mimi ni wale alladhina hum ala salatihim daimun. Always nikiswali, siko katika swala mimi ndani ya ni maisha yangu yote ni swala. Ndio Mungu akasema, waqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Swala yakataza maovu, swala yakataza machafu. Kwa hivyo kio wewe baada ya swala ufanye machafu, baada ya swala uzungumzi machafu, baada ya swala udhulumu watu, basi wewe utaingia alladhina hum ala salatihim. Wewe always, yani una ile swala, after ushaswali bado wadumu katika swala yako. Utaona katika ile khushu' imetumika lafzi ya fi, fi manake ndani ya ile swala, ala manake kitu kisiyo na kitu, sio na kitu, ala kitu bila kitu. Akazungumza ala salatihim daimun. Kwa hivyo kuna tofauti, kila aya ina maana yake. Tutoke katika swala bisala, ukhruj minas salati bisalati, lakini usitoke, la takhruj minas salati ani sala. Wa umeswali kama ala salatihim yuhafidhun, ama katika sura nyingine ala salawatihim yuhafidhun. Tumesema khushu' ni ndani ya swala, hudumu ni baada ya umeswali waendelea na ile swala yako. Sasa ala salatihim yuhafidhun ni kabla hujaswali wewe umeijua ile swala, ili ukiingia kwenye swala umehifadhi shuruto ni zipi, umezitekeleza. Ukiingia kwenye swala wajua wajibati ni zipi, wazitekeleza. Ukiingia kwenye swala wajua yenye kuharibu swala ni gani, waepuka. Kwa hivyo kuhifadhi kitu ni kukikinga kisiharibike. Kwa maana alladhina hum ala salatihim yuhafidhun, yani wajibatiha wa shurutiha wa arkaniha na mubtilatiha, yani yeye amesoma swala. Sikuwa yuwaswali kama yule ambaye kwamba aliambiwa na Mtume, rudi ukaswali. Leo Mtume ataingia sallallahu alaihi wasallam hapa, sala Rasulullah. Leo Mtume ataingia hapa, tuinuke tuswali ya dhuhuri ama Ijumaa, kisha zifanye swala zetu zote, ziangaliwe nani swala yake imekwenda, ni nani swala yake atarudia kuswali, swala ngapi zitarudiwa hapo. Sasa kusoti tutarudia swala zetu hapo. Leo Mtume ataingia akuangalie swala yako na swali kama alivyomwangalia yule sahaba wake, akamwambia swali fa innaka lam tuswali, swali hujaswali bado. Leo jiweke wewe katika picha yule sahaba, waswali mbele ya Mtume na swala yako na swali wewe. Je, utaambiwa marhaba, swala yako imekubalika, mabruk, kufurisha na wengine, ama utaambiwa rudi kwa swali bado hujaswali? Bali pigajabu hata kujitamba, utaambiwa kwanza kajitambe, kisha uje utawadhi, kisha uswali. Na haya ni maneno ya kweli. Watu wa Islamu leo, profesa amezaliwa Muislamu mpaka babu, lakini ukimuuliza kujitamba maji sharti ambayo nataka kujitamba nao ni maji gani, hajui. Inna ma yasihu tathhiru bima utliqa la mustamal lillah wala bima mukhalid almuhim, yani nataka sharti za kutawadha, sharti maji ambayo kwamba nataka utawadhi nayo kujitamba nao ni maji gani, hujui. Leo kuna maji chooni ameingia ametoka, kuna maji kwenye ndoo, hujui yamebadilika rangi, yamebadilika harufu, utakwenda watu wafanye nayo wafanye. Lakini taja sharti za maji ambazo kama zitakaniwa ujitambe nazo hujui. Kisha taswali. Swali nini? Swala mwanzo wake ni tahara. At-tahuru miftahu as-sala. Kwa hivyo Mtume alimwambia yule swali hajaswali, sisi tutaambiwa ni rudi chooni mkajitambe, ndio mkatawadhi, ndio mkajifundishe swala, alafu mje zinu kuswali. Kwa hivyo kila Muislamu ajiulize, leo Mtume yuko mbele yangu, na Mtume sallam kwa mbele yako ni mafunzo yake yako mbele yako. Nenda tafuta mwalimu, tafuta msomi, mwambie hebu angalia udhu wangu huu. Angalia swala yangu hii iko sawa. Usisubiri wakati too late. Ndio saidama hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Nifanyia account dalili, tafuta mtu wa ku account wa kuangalie. Mbona biashara zako utatafuta auditor, utatafuta fulani, utatafuta expert aje angalie biashara ina vipi, mwaka ujao itakuwa vipi, iliyopita ilikuwa vipi, sababu ya kutofaulu nini, utainvest vizuri, utatafuta. Lakini kwa nini katika swala yako